Hivi kai ni wasichana aina gani ambao hauwezi oa? Wasanii aina gani? Wasichana ama warembo, warembo aina gani ambao kai haizi? Taka stori za wani haizi oa. Wasichana ama msichana? Msichana. Si wasichana, msichana. Msichana ambaye mimi siwezi oa. Msichana Kiherehere. Kiherehere. Msichana Kiherehere. Na pia msichana ambaye anajulikana sana. Msichana ambaye anajulikana sana. Msichana ambaye anajuana na celeb wengi. Wewe si tunaongelea msichana? Msichana ambaye anajuana na waselebu wengi wa kiume. Na mcut off. Msichana ambaye anajulikana sana na mcut off. Kwa sababu mwanamke kuna si mwanamke tu, hata mwanaume kunafaa kuwa na limit . Unajua huyo mtu amezoea maisha fulani hivi ambao sasa mimi nikiingia kwake nitakuwa na kazi ngumu sana ya kumdisconnect na wale watu, kwa sababu unajua hatuwezi tukapata wapenzi ambao wako kamilifu. Ni umpate ako na madhaifu yake, mnatengenezana, lakini pia kuna madhaifu mengine unajua tu hii siwezi nikarekebisha. Kwa hivyo tu naacha. Lakini msichana ambaye ni mrembo na akili zake na heshima zake, basi mimi naoa. Awe low key tu. Si low key so to say. Lakini unajua mimi nikioa mke ni mke wangu ndio, lakini niko na wazazi, niko na ndugu zangu, niko na jamii ya kwetu Wanaangalia. Wewe unakuja na kabekule, kabekule ni zile nguo ziko yani huku mapaja iko nje, unakuja kwa mamangu na babangu hivyo. Hatujalelewa hivyo. Wewe kama unaona ni sawa, ni sawa. Mimi kulingana na nimelelewa, hiyo ni makosa. Ndio maana hata dada zangu wote hakuna mtu anavaa vibekule. Vibekule tunguo tu, mara sijui matiti yako wazi hivi, hapana. In as much as rainbow, but angalia pia mazingira na una portray picha gani kwa watu ambao wamekuzunguka. Kwa hivyo mimi I think nimejibu swali lako vizuri.